Mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI, Mohamed Amin, ametakiwa kufika katika mahakama kuu Nairobi siku ya Alhamis kuelezea aliko mwanablog Ndiangui Kinyagia. Akitoa agizo hilo, Jaji Chacha Mwita alisema maafisa kutoka idara hiyo ya upelelezi walikuwa watu wa mwisho kuzuru nyumbani kwake mwanablog huyo kabla ya kutoweka kwake. Jaji Mwita alidokeza kuwa mahakama inataka ufafanuzi kutoka kwa Amin kuhusu aliko mwanablog Kinyagia, huku akitakiwa na mahakama hiyo lazima awajibikie vitendo vya idara hiyo. Aidha, jaji huyo pia aliwaagiza Inspector General wa polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin kumwasilisha mwanablog huyo akiwa hai au akiwa ameaga dunia. Jaji Mwita alitaka kesi hiyo itajwe Alhamisi asubuhi. Agizo hilo linafuatia wasiwasi kuhusiana na aliko mwanablog huyo baada yake kutoweka kwa muda wa zaidi ya siku 10. Agizo hilo la mahakama linajiri huku kukiwa na madai kutoka kwa serikali kupitia hati ya kiapo cha Sergeant Samuel Itegi wa idara ya upelelezi DCI kwamba Kinyagia anachunguzwa kwa madai ya uchochezi wakati wa maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z. Waziri wa Afya Aden Duale ameagiza halmashauri ya kusambaza dawa nchini KEMSA kuharakisha utekelezaji wa marekebisho kuambatana na ajenda ya afya ya serikali nchini, mpango wa bottom up, na kufanikisha mpango wa bima ya afya kwa wote UHC. Akiongea wakati wa mkutano wa mashauriano na bodi ya usimamizi wa KEMSA pamoja na maafisa wakuu wa halmashauri hiyo katika eneo la Embakasi jijini Nairobi, Duale alisisitiza umuhimu wa kurejesha imani ya wananchi kwenye shughuli ya kusambaza dawa ambayo huanza na mageuzi ya kitaasisi, ufanisi na uongozi wenye maadili. Duale alipongeza mabadiliko yanayotekelezwa na KEMSA na kuitaka halmashauri hiyo kuharakisha utekelezaji wa kanuni chini ya sheria inayosimamia halmashauri ya KEMSA. Duale aliitaka KEMSA kudumisha umoja, uadilifu na uwajibikaji ili kufanikisha mpango wa afya kwa wote. Duale alikuwa ameandamana na mkurugenzi mkuu wa afya Daktari Patrick Amoth na viongozi wa KEMSA akiwemo afisa mkuu mtendaji wa KEMSA Daktari Ejelsa Wako. Baadhi ya viongozi wa Kiislamu katika eneo la Pwani wamepinga vikali uamuzi wa hivi majuzi wa mahakama ya juu ambao unaruhusu watoto waliozaliwa nje ya ndoa kurithi mali ya baba zao. Waislamu walisema uamuzi huo unakiuka sheria ya Kiislamu na unaingilia kati majukumu mahakama za kadhi. Wakiongea na wanahabari huko Mombasa, viongozi hao wa kidini walisema uamuzi huo unakiuka uhuru wa kidini na maadili ya Kiislamu kuhusiana na urithi. Walitoa wito kwa serikali na taasisi za kisheria kuingilia kati na kulinda utekelezaji wa sheria ya kibinafsi ya Kiislamu kuambatana na katiba. Sheikh Abu Katada, ambaye ni mwenyekiti wa kongamano la viongozi wazalendo wa kidini huko Pwani, alielezea hisia zake kuhusu uamuzi huo wa mahakama ambao alisema ulipuuza wajibu wa mahakama za kadhi katika utatuzi wa mizozo ya kifamilia miongoni mwa Waislamu. Uamuzi huo wa mahakama ulitolewa tarehe 30 mwezi jana kwenye kesi kati ya Fatuma Athman Abud Faraj na Ruth Faith Mwamwasi. Mahakama ya upeo ilitupilia mbali rufaa iliyotaka kuwatenga watoto waliozaliwa nje ya ndoa kurithi mali chini ya sheria za Kiislamu, ikishikilia kuwa hatua hiyo ni ya ubaguzi kinyume na sehemu ya 27 na 53 ya katiba. Rais William Ruto amesema Kenya na Uingereza zimeanzisha upya uhusiano wa kimkakati na kutoa fursa kwa ukuaji wa biashara, uwekezaji pamoja na ushirikiano katika sekta ya teknolojia na habari na mawasiliano. Kulingana na kiongozi wa taifa, makubaliano hayo pia yanalenga kuimarisha malengo ya maendeleo na usalama wa kikanda ambayo yako kwenye mpango wa mwaka 2020 hadi 2025. Yaliyoafikiwa kufuatia mkutano kati yake na Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer jijini London. Rais Ruto alisema makubaliano hayo mapya yanatarajiwa kuimarisha biashara kati ya Kenya na Uingereza kati ya kipindi cha miaka 5. Aliongeza kwamba ushirikiano huo utafanikisha uchumi wa kidijitali. Kuhusu mradi wa reli wa jijini Nairobi, Rais alisema utaleta mabadiliko katika sekta ya uchukuzi na kuimarisha uchumi pamoja na ustawi.
Wakati wa mkutano huo, Rais Ruto pia alipongeza ushirikiano kati ya mataifa haya mawili kuhusiana na amani katika kanda hii pamoja na ulinzi, akisema mkataba wa ulinzi kati ya Kenya na Uingereza ndiyo nguzo kuu. Shirika la ndege la Kenya Airways KQ na lile la Qatar Airways zimetia saini mkataba makubaliano kwa lengo la kuongeza safari za ndege kati ya Nairobi na Doha. Mkataba huo uliotiwa saini na afisa mkuu mtendaji wa Kenya Airways Alan Kilavuka na mwenzake wa Qatar mhandisi Badri Mohamed Al-Mil utawezesha shirika la ndege la Qatar kuanzisha safari ya 3 ya kila siku ya ndege kati ya Doha na Nairobi. Aidha, kupitia makubaliano hayo, mashirika hayo mawili yatashirikiana katika uunganishaji wa safari za ndege na kuwapa fursa wateja wao kuwa na uwezo mkubwa wa kuchagua safari zao kote duniani. Akizungumza wakati wa kutia saini mkataba huo, Kilavuka alisema ushirikiano huo unawiana na mkakati wa mageuzi kati ya shirika la KQ ambao umelisababishia kupata faida katika muda wa zaidi ya mwongo mmoja mapema mwaka huu. Kwa upande wake, mhandisi Mohamed Al-Mir alisema Kenya ina rekodi nzuri ya ushirikiano barani Afrika, akidokeza kuwa shirika la ndege la Qatar litaendelea kuchangia katika ukuaji wa uchukuzi wa ndege na uchumi wa mazingira.